Mwakilishi wa kaunti katika wadi ya Igamba Ng'ombe, Bwana Njeru Ing'ara, leo hii ametoa kauli ambazo zimeleta hisia mseto katika mitandao. Bwana Njeru Ing'ara anatoa lawama zake kwa kaunti ya Tharaka Nithi ikiongozwa na Gavana Muthomi Njuki kwamba kuna mambo yanayoendelea chini ya maji kuhusu miradi mbalimbali, kwamba kila ambacho kinaonekana katika macho ya watu ni kitu cha kufumba macho, lakini mambo yanayoendelea chini ya zulia ni mazito, lakini kila mtu amekaa kimya, hakuna anayetaka kuyazungumzia. Hii hapa kauli yake Bwana Ing'ara Njeru. Asante sana. Mimi naitwa Joseph Njeru Ing'ara, MCA wa Igamba Ng'ombe Ward, kule Tharaka Nithi County. Na mimi niko na mambo magumu sana ya kusema. President anasema mambo matatu, lakini mimi niko na mawili. Kwa sababu ule gavana wetu, hakuna kazi inaendelea Tharaka Nithi County. In fact, Tharaka Nithi ukikompea na Meru pale kunapigwa kelele, Tharaka Nithi kwanza ni kugumu sana. Ni vile viongozi hawaongei. Sasa imebaki MCAs 3, mimi na MCAs 4 na MP wawili. That is mimi, MCA wa Igamba Ng'ombe, MCA wa Gatunga Sylvester, MCA wa Magumoni Kethenji, Savea, MCA wa Mariani anaitwa Anita, mjumbe wa chuka ya Mang'ombe Patrick Monene, na women rep wetu Susan Nguge Omendu. Hao ndio wanaongea, ndio wanakosoa ile maneno inaendelea Tharaka Nithi County. Na nikitaja kidogo ile mambo naona iendi vizuri. Ukiangalia kama hii process tulikuwa tunafanya kupeana mbegu, ile county ya Tharaka Nithi County inapigangwa PR tu kuchukua picha, watu wanaonekana kama wanafanya kazi lakini hakuna kitu inafanywa. Na kwa sababu watu waongei, hiyo kitu inaenda bado hivyo, inaonekana kama ilifanywa kitu mzuri. Ile mbegu tumepatiwa na World Bank kupitia program ya climate change. Na tukipatiwa ile mbegu, kuna allocation ya Tharaka Nithi County ya 65 million yenye sasa inatakana inunue mbegu. Pale kwa kupeana mbegu watu walikuwa wanapewa 100. So ile 65 million nataka kuamini 100 ilikuwa inatolewa kwa ile pesa. Na kama tukipiga hesabu tuseme watu walipatiwa mbegu 100,000 watu 1,100. Ukipiga na shilingi 100 hiyo ni milioni 10. Tukisema wale watu walikule wakule milioni yao 5 kwa sababu hiyo program na hiyo vile wamefanya, inabaki 50 million. 50 million imekuliwa na mtu. Imeenda kwa mfuko ya mtu. Hiyo ni program moja. Program ya pili, kila wakati ile vitu inafanyika Tharaka Nithi County inafanywa na kama vituko, kama wash. Watu ndio waone kama kuna kazi inaendelea na kuna kazi inaendelea. Juzi tumekuwa na International Girl Child Day pale Kabwana. Watu wamekuja na mapicha, wanapigwa hapo, wanasaini paka memorandum of understanding na ma NGOs. Lakini hao waliambiwa wapeane 50 million na walikuwa wamelaunch policy, wakasema watapeana pesa, mpaka leo hii hawajaipeana pesa. Lakini wakifanya, wanafanya ni kama wako pamoja, ni kama wanaungana na ni kama wako partners, na hakuna kitu wanafanya. Ukiangalia kama miradi ya barabara, saa hii pale tumefika, MCs wanachukua maroni waende wakafanya barabara. Mtu anaenda anachukua loan kwa banki kwa sababu watu wamempigia kelele sana, akachimba barabara zake na pesa ya serikali. President alisema yote ilikuja, yote iko mashinani. Hiyo pesa iko wapi? Nasema pesa imekuliwa. Tharaka Nithi tangu tuchaguane, niko na hakika kuna kazi, hata wenyeji wanaweza sema hakuna kazi imefanywa Tharaka Nithi County. Ule governor pesa ni kama amechukua yote, lakini ile makosa tulifanya sisi kama watu wa Tharaka Nithi County, tulichagua mtu mwenye ako na kesi mpaka amestakiwa. Ule mtu akistakiwa tena atastakiwa na wizi tu ile alistakiwa naye. So naona kama anatumia hiyo njia ya kusema acha ibe tu, kama aliiba na akastakiwa mpaka na family aibu alipata, kama ni kufungwa atafungwa. Sasa anaiba kimchana mchana, na anaiba akipiga watu PR. Mimi nitaomba viongozi wote wale wa Tharaka Nithi County kutoka MCAs na MPs wale wengine, tuungane tu, kama vile watu wanaungana kwingine, hata kama ni Meru waseme imetosha, kwa sababu hii vile tunapelekwa vibaya sana. Watu wa EACC, mimi nitawaomba wale watu wanachunguza makosa, na waomba wakuje Tharaka Nithi County wachunguze ile kitu inaendelea, kwa sababu hakuna venye unaweza sema kazi ifanywi na pesa iko ya kufanya hiyo kazi na hiyo pesa ijakuliwa. Kwa hivyo kuna makosa mahali, na wakuje tutaongea, kama kuna information tuko nayo tuwapatia, tuone kama tutasaidia watu wa Tharaka Nithi County waendelee. Kaa nasi upate burudani, tupate kwenye YouTube na ukurasa wetu wa Facebook News Updates Kenya.